Karibisha kwa ibada ya siku ya leo ungana nasi pamoja tunapomwabudu Mungu. Haleluya. Amen. You are welcome.
Ministry, yes, in our lives. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Jesus, we want to thank you. Tunataka kushukuru kwa siku ya leo. Asante mfalme kwa sababu wewe ni Mungu. Kando yako hakutakuwa mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu atupendaye na tushughulikiaye. Asante kwa siku ya leo mfalme. Asante kwa sababu ulijua tangu kuumbwa kwa mbingu na nchi. Tunapoenda kusikia neno lako siku ya leo na kufanya ibada ya siku ya leo, tunaomba ya kwamba Mungu kwa tamalaki ukatembelee kila mmoja wetu. Fungua fikra zetu na roho zetu na mawazo yetu tukaweza kusikia kutoka kwako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Karibu katika kanisa la Nairobi Christian Center. Sisi tuko ni KAG Bahati. Tuko hapa katika mtaa wa Bahati, Eastlands. Tunakupenda, tunapenda walio mpaka nyumbani. Mnapotazama runinga yetu mkiwa mbali nyumbani, mnasikiza kwa YouTube channel, tunawakaribisha sana kusikia neno la Mungu. Najua kwamba siku hii ya leo Bwana ameandaa jambo kubwa kwa sababu yako na kwa sababu yangu mimi. Kaa pale usikie baraka za Mungu zinapomiminika. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wakati unataka kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo, mnenaji mashuhuri kutoka nchini Tanzania Mwanza, ni mchungaji ama Bishop Amos Uliro. Kaa hapo usikie kutoka kwa Bwana. Ubarikiwe sana. Naomba niwaletee ujumbe wa neno la Mungu unaosema kuendelea mbele mpaka mwisho.
Najua unaweza kuendelea mbele lakini usiende mpaka mwisho. Kutoka sura ya 14 na tutasoma kuanzia msali wa 13. Amen. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Musa akawaambia watu msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mlio waona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi nani mtanyamaza kimya. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Amen. Baba, katika jina la Yesu nikushukuru tena asubuhi ya leo. Hujaacha kuwa mwema na mwaminifu kwetu. Hujaacha kutulinda, hujaacha kututunza. Hujaacha kututetea. Na wala hujaacha kutupigania nyakati zote. Sante kwa kila hatua na kwa kila jambo. Upewe heshima. Upewe sifa e Mungu, na upewe utukufu. Maana wewe ni Mungu. Libariki neno lako na ubariki watu wako katika ibada hii. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Ndugu zangu, katika maisha haya tutapitia nyakati, tutapitia vipindi vya aina mbalimbali. Tutapita wakati wa furaha. Tutapita wakati wa vicheko na shangwe. Lakini tukiwa katika mwili huu, tutapita pia nyakati za huzuni. Katika wiki hii nilikuwa nazungumza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na nimeongea sana kwamba hakuna mwanadamu yeyote aliyeko duniani ambaye alizaliwa kwa bahati mbaya. No. Kila aliyezaliwa, maadamu Mungu aliruhusu uzaliwe duniani na unaishi, wewe sio bahati mbaya. Mungu ana kusudi na maisha yako. Na lile kusudi la Mungu ndani yako lazima litatimizwa. Na nikazungumza hatua 10 za mtu mwenye kusudi. Siwezi kurudia tena, lakini ujue wewe ni kusudi la Mungu. Sasa tunapita nyakati za milima, nyakati za mabonde, nyakati za tambalale. Sijui sasa za tambalale ndio nyingi au za milima ndio nyingi au za mabonde ndio nyingi. Unaweza ukapima tu wewe mwenyewe. Lakini ninachojua, Mungu anatuwazia mwisho mzuri. Yaani hiyo ndio nina uhakika 100%. Haijalishi milima, haijalishi mabonde, haijalishi tambalale, haijalishi misukosuko. Mimi nachojua, mwisho wa yote Bwana atatusuta machozi na Bwana atatubariki. Kuna jambo huwa nalipenda sana. Unajua mwisho wa yote Mungu atasema hivi, na ni Biblia. Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika mambo madogo, ingia katika furaha ya Bwana wako. Wala hatasema vema mhubiri mzuri, vema mwimbaji mzuri, vema mchungaji mkubwa. No, atasema vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ndugu zangu, tuwe waaminifu wakati wa milima,
tuwe waaminifu wakati wa mabonde, tuwe waaminifu wakati wa tambalale, tusisahau kuendelea kushikamana na Mungu. Sasa Mungu akaanzisha kusudi na wana wa Israeli. Baada ya kuwa wamekaa kwenye mateso, na mimi najiuliza, miaka yote 430 Bwana ulikuwa hauoni? Bwana ulikuwa wapi? Wakati watoto wa Ayubu, mifugo na kila kitu vinaondoka, Bwana ulikuwa wapi? Na labda hata mwingine anajiuliza, Bwana uko wapi? Mbona unaiacha hii COVID kwenye taifa letu? Uko wapi? Naomba nikuhakikishie bado Mungu yupo. Na bado Mungu ni mwaminifu. Hata katika magumu, wakati mwingine Mungu hujitukuza wakati wa magumu. Mungu hujidhihirisha wakati wa magumu. Maswali mengine hatuwezi kuuliza. Kwa hiyo wakienda, wanasafiri kutoka Misri na wanaenda kwa maelekezo ya Bwana. Na safari kaendelea, ikiendelea, wanakutana na vikwazo mara tu baada ya safari. Na ni Mungu amewaambia kuna mahali na wapeleka. Nilitegemea kama ni Mungu amesema tuende, itakuwa ni nywe, hakuna kikwazo, hakuna kukutana na maji machungu ya mala. Na unajua mwanzo wa safari, hata kula ilikuwa laha, mana zilikuwa zinadondoka, wanaokota wanakula. Lakini ndugu zangu, ilifika wakati mana haidondoki tena. Haidondoki. Wameenda kafika mahali kuna maji machungu yanaitwa mala. Kumbe kuna wakati wa mana, lakini kumbe kuna wakati wa maji machungu. Muda sio, wako kwenye jangwa, lakini Mungu ameamua anawapeleka mahala, na ni yeye amesema nawapeleka. Kwa nini tena maji machungu? Kwa nini tena bahari mbele yetu? Bado katika yote kusudi la Mungu litatimizwa. Ukutane na bahari, ukutane na machungu, ukutane na kila aina ya magumu, kusudi la Mungu linaendelea. Amen. Sasa wamefika, kikwazo kikumba bahari kila mahali. Baadaye wakakusudia wageuke ili warudi. Walipotaka kugeuka warudi nyuma, nyuma yao ni kubaya kuliko mbele yao. Wako katikati, hawawezi kwenda mbele, hawawezi kwenda nyuma. Mungu hujidhihirisha wakati hatuoni njia. Mungu hujitukuza wakati hatuna majibu kwa akili yetu. Mungu husanya wakati hatujui tusanye nini, na ndiyo maana anaitwa Mungu. Nazungumza na mtu asubuhi ya leo, inawezekana mbele hakuendeki na nyuma hakuendeki, uko katikati. Nataka nikuambie bado Mungu anataka kujitukuza. Mungu anataka akuonyeshe yeye ni Mungu. Mungu anataka akuonyeshe jinsi anaweza na jinsi ana nguvu. Unajua Yesu akienda na wale wanafunzi wake katika ile Marko sura ya 4, wakati Biblia inasema Yesu akawaambia na tuvuke ng'ambo. Sasa wakati wako kwenye boti wanavuka ng'ambo, na Yesu amewaambia na tuvuke ng'ambo. Akaingia mahali kwenye boti akalala, na hao wakasahau kama wako naye. Bahari ilipochafuka, wakatumia zile nguvu zao na ujuzi wao, wakachoka. Wamefika mahali wanaona ni kama tunakwisha,
But nipo wanakumbuka, unajua nilikuwa nasoma maneno haya, ninatafakari kumbe, wakati tumechoka, wakati akili zimefika mwisho, wakati biology yetu na mathematics imefika mwisho, ndipo Mungu anajitokeza adhihirishe kwamba yeye ni Mungu. Wakati bado unatumia ujuzi wako, Mungu anakutazama. Naye mwenyewe alikuwemo katika shetri amelala juu ya mto. Walipokumbuka wakamwamsha, wakamwambia, mwalimu, neno si kitu kwako kuwa tunaangamia. Yani tafsiri yake nyingine, hauwezi kujali. Na mimi najiuliza, kwani mnaangamia ni peke yenu? Si hata yeye naye yuko ndani. Baadaye akamwambia, ah, mmechoka eh? Ujanja umeisha eh? Mahesabu yameisha eh? Ndipo akainuka. Biblia inasema akaikemea bahari na upepo, vikatulia, ikawa shwari kuu. Ndipo sasa waliotembea naye miaka mitatu, sio kama ilikuwa imefika, waliotembea naye muda mrefu, ndipo wanaulizana wenyewe. Kwa kabila yetu walisema huyu ni nde. Kwa Kijaruo wakaulizana, manga manade, manga manade, huyu ni nani? Hata upepo sina wewe ujiambie ya kwako, jiambie tu kimoyo kwako, hata upepo na bahari vinamsikia, vinamtii. Ndugu zangu, wakati wa magumu kuna kitu Mungu anatufundisha tumuone kwa upya tena, tumuone kwa mara nyingine tena. Katika hayo magumu, katika hiyo dhoruba, Mungu anataka ajidhihirishe kwako ya kwamba bado ni Mungu katika maisha yako. Wakati watu wanaona kama ni mwisho, wakati watu wanaona kama hautatoboa, hapo ndipo Mungu anatokea ili awadhihirishie ya kwamba yeye ni Mungu. Sasa kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwapeleka Kanaani, nchi ya ahadi, mahali alikotaka wakae. Naye huku nyuma Farao anapanga kuwarudisha ili waendelee kumtumikia. Wanaambia na yeye, tumepoteza, twende tuwarudishe. Naomba nimtangazie adui na mipango yake, tumeisha anza safari, wala hatutarudi. Kama unawaza kutukatisha tamaa, nipo sasa tumetiwa moto, nipo sasa tumetiwa chaji, haturudi. Sasa wakati akili zimefika mwisho kama mle kwenye boti, ndipo Mungu analileta neno kwa Musa. Wakati watu wanalia, wanasema, pasa Musa, askofu Musa, tunafanyaje sasa? Mwisho wanamwambia, unajua Mungu alifanya vizuri, kwa sababu hawa jamaa wangerudi Misri hawa. Na ninakutangazia, usipange kurudi, njia ya kurudi haiko. Kuna Farao nyuma yako. Nipo wakawambia, aha, umepanga tuje tuse hapa. Mungu hajawaleta kuwaua, ni wasiwasi wenu, Mungu anakusudi. Sauti inakuja kwa Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waambie waendelee mbele. Lakini kuna neno anazungumza linanibariki, anaambia Musa, waambie hivi, simameni tu. Amen. Amen. Anawaambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Nikifika hapo, kuna kitu nasikia niseme. Mtu wa Mungu, usijaribu kujipigania, utaharibu muujiza. Usijaribu kujishindania, utaharibu muujiza. Unajua kuna mechi zingine sio ya kwako. Wewe unatakiwa uwe observers, mtazamaji.
Daudi alijiondoa kwenye ile vita akasema Bwana, hii vita sio ya kwangu. Sijatukano mimi, umetukano wewe. Na wala sina silaha. Ninakaa sasa pembeni, najua ndio hilo, wewe pigana. Mungu akapigana, Mungu akapigana, Mungu akapigana. Mungu wetu apigane. Elia alisema hivi, manabii wa Baali wako zaidi ya 400. Nimesalia peke yangu. Sasa cha kufanya, acha Mungu hawa wapigane wao. Iteni Mungu wenu na mimi niite Mungu wangu. Alafu tuache hawa Mungu wawili wapigane. Kuna vita nyingine usiingie, hautaiweza. Usijipiganie, hautaiweza. Mwambie Bwana, hii biology yangu na physics na mathematics imefika mwisho. Karibu Bwana upigane na mimi niwe mtazamaji. Nina habari njema, Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kukupigania. Na ukiachia Mungu apigane, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Maana Mungu wetu hajawahi kushindwa. Na mbele tutaendelea. Hiyo ni taarifa na shetani na mapepo wasikie. Sisi mbele tutaendelea. Mimi napendaga askari. Ndugu yangu mmoja alikuwa askari. Akanihadithia ile vita ya Kagera. Anasema pastor, commander kisha sema tuendelee mbele. Anapigwa mwenzako hapa anadondoka. Mnamchukua, mnamhifadhi hapo, mnafunika, alafu mnaendelea mbele. Na hapo ndio tunapigana kuliko. Bwana asifiwe. Kambia simameni tu. Mimi ujumbe unanibariki. Mkaone wakavu wa Bwana. Bwana atawapigania. Na ninyi mtanyamaza kimya. Lakini sasa, hata kama Musa nasema, wakiangalia hivi kweli tunaokokaje hapa? Tunapitaje hapa? Mungu anazungumza na Musa. Na ninaomba niwaambie kanisa, mara zote Musa wa kanisa hili anastahili kuheshimika na kuaminika na kushikwa mkono. Kile pastor anazungumza usione kama ni maneno yake. Huyo ndiye Musa amewekwa kwenye kanisa hili ili atupe mwelekeo, atuambie Mungu anasema nini ili tuende. Na ndio maana nikazungumza katika hiyo wiki kwamba wale wote wanaoshika mikono ya Musa, wanaosimama na Musa, mara nyingi wamekutana na mapigo, mara nyingi wamekutana na vita. Maana adui anajua kwamba hawa wanaoshikilia mikono ya Musa ndio wanasababisha tupate ushindi. Mungu ainue watu kwenye kanisa hili watakaomwambia Musa wa kanisa, tutakushika mikono, tutaenda na wala hatutaogopa. Hey, Musa kawaambia hawa, hawa mnaoona maadui hawa hamtawaona tena. Mungu anaenda kupigana na maadui zako. Mungu aondoe maadui zako katika jina la Yesu. Wasionekane tena. Wakija kwa njia moja watawanywe kwa njia saba. Na tukisimama na Mungu atatupigania. Lakini Mungu amekwisha amua na alikuwa amekusudia lazima waende kwa gharama yoyote. Na tayari ulikuwa ni utimilifu wa wakati. Niliwaambia Mungu anafanyaga kazi kwa utimilifu wa wakati. Kama wakati haujafika, hata ungengangana ukaomba ukasanyaje, Mungu ufanya kazi kwa utimilifu wa wakati. Mambo mengine usiyalazimishe. Kama wakati haujafika, endelea kumwambia Bwana, bado ninakungojea, bado ninaendelea, wala sitarudi nyuma. Napita vikwazo, mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui, hata pembeni waka. Unajua kitu alichokifanya Mungu ni cha ajabu. Akamwambia Musa, fimbo inua. Alipoinua, maji yakatengeneza ukuta upande huu,
na mengine yakatengeneza ukuta upande huu. Mimi nashangaa. Nafikiri walikuwa wakienda wadaangalia labda yatarudi haraka. Mungu akisha kugawanya hilo jaribu, usiwaze kama linarudi tena. Mungu usiwaze kama linakuja tena. Labda watoto wakawekwa kwenye mabega, wadaambiwa angalieni ukuu wa Mungu. Angalieni ukuu wa Mungu. Kuna Mungu anaenda kupasua, Mungu anaenda kupasua. Hilo jaribu litaenda kushoto na lingine litaenda kulia, utapita katikati. Utapita katikati. Nataka nikwambie unapita, unapita. Hey. Adui naye alipoona njia akasema bas. Mwimbaji mmoja wa Tanzania alikatalia hapa Kenya. Anaitwa Faustine Mnishi. Aliwahi kuimba wimbo akasema waliona mapito wakadhani ni ya kwao, kumbe ni ya wateule. Hey, hey. Nisaidie kusema amen. Hiyo njia Mungu atakupitisha, adui hata kufuata, na akijaribu kutufuata atasunika. Hey, wakasema afadhali njia, na walikuwa wamejiamia tunawakutiliza pale, tunawakuta pale, na tunawamaliza wote pale. Aliye na Mungu hamalizwi, anaenda na Mungu hamaliziki. Hautakusha kwa sababu shetani anataka tutalala, wala kwanza hatutakusha. Sisi tutalala. Biblia inasema parapanda italia, atakuja kamanda, atasimama kwenye anga. Biblia inasema waliolala katika Kristo watatoka. Na kama tutakuwa hai ni sawa. Mimi najiulizaga aje nimelala, aje nikiwa hai. Mwisho najiambia zote ni starehe tu. Zote ni starehe. Niwe hai stare. Niwe nimelala stare. Hili nasema kufumba na kufumbua. Ya Kiswahili nasema vibaya. Ukisoma Biblia ya Kisukuma ya mwalimu wa kwaya inafurahisha. Kisukuma inasema kukabiangohe. Unajua kufumba unaweza kufumba. Alafu kachelewa kufumbua. Sasa ile ya kabila ya mwalimu inasema kukabia ngo, ni kale kanafanyaga cheche. Cheche. Ndio kukabia ngo he. Yaani cheche tumeondoka. Cheche tumeondoka. Waliolala wanatoka. Haija usijukaogopa kama wale ndugu zetu wanasema usiweke simenti juu atachelewa kutoka. Amna. Wala usiogope kwamba umezikwa Lang'ata na wengine walikuja juu yako wakazikwa juu yako baada ya miaka. Wewe usijali. Na niliwahi kusema hapa, kama sijasema niseme, na kama nimesema nirudie tena. Na Mungu akaweka vizuri ya kwamba hiyo siku hakuna kutulingia. Kwamba wewe ni mrembo kuliko wengine, hakuna. Au usijikatie tamaa kwamba wewe ni sura mbaya kuliko wengine, hakuna. Siku hiyo Biblia inasema miili yote itabadilishwa. Na kwa taarifa yenu wadada, siku hiyo sisi wote na wanaume na wadada wote tutakuwa ni mabibi harusi. Hiyo nayo ni starehe nyingine. Kuna wengine nitawaangalia siku hiyo, mzee Tanui bibi harusi. Siji atakuwa naondoka staili gari. Unajua mzee Tanui anaga haraka, na daktari yeyote huwa hana haraka, lazima aenda anachunguza mambo. Sijui na step zitakuwa sawa. Unajua kila kitu tutafanana, wote tutakuwa mabibi harusi. Siku hiyo nitacheka bibi harusi Kamau. Hallelujah. Bibi harusi Saimo. Ili tutakuwaje? Bibi harusi Uliro. Na
Najua kuna wengine angalau kiona watakuwa bibi harusi wazuri. Sasa kwa taarifa yako, wote ni saizi moja, wote ni walembo, wote ni rangi moja. Hakuna anayemwangalia mwingine, maana wote tunafanana. Natamani siku hiyo, natamani siku hiyo, mawimbi tuliyopita, magonjwa tuliyopita, maumivu tuliyopita, Biblia inasema Bwana mwenyewe atachukua kitambaa, atayasuta machozi yetu. Na ni vizuri na wewe unalia kidogo. Sasa utafutwa nini kama hauliaki? Najua kuna watu wengine hawaliagi hata kidogo. Sasa utafutwa nini? Utakuwa tuangalia sisi wenzako tunafutwa. Tunafutwa, wewe unatamani. Mbona Yesu anawafuta wengine? Au kulia? Unajua hata mbinguni kuna wengine watakuwa na waadimaya wengine. Una habari? Kwa sababu mbinguni kuna ile mnaita nini? Taji. Kizungu ni nini? Ni clown au nini? Clown. Sasa taji. Taji hapewi kila mtu. Taji tutapewa kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo utakaa pale unakuwa mshangiliaji tu. Kuna mtoto wa sister wa mke wangu alifariki na baba kafariki, niliwahi kuambia hapa. Nikamchukua akiwa class 4, nikasikia tu nikae naye nimlee. Akaenda mpaka kamaliza primary school, akaenda form 1, na yule mtoto Mungu amenipa baraka. Yule mtoto hajawahi kuwa namba 2. Toka form 1 ni namba 1. Na mimi kwa sababu najua nazeeka, nikamshawishi kwamba naomba mtoto wangu usome uwe daktari. Ndio uwe unanipima wakati nimezeeka. Nikikohoa tu nimeitwa. Mafua nimeitwa. Na mimi nalipa kwa yule mtoto kuliko hata watoto wangu. Sasa akamaliza form 4, nikaenda kwenye graduation. Siku hiyo nilijionea mambo. Alichukua vyeti 11 peke yake. Anayeongoza kwa kuwa smart, Alphonse kanaenda. Marafiki zake nawaona tu. Anayeongoza kwa mathematics, Alphonse anaenda. Marafiki zake wanaishia. Kuna wengine mtaishia kupiga makofi Yesu atakaposema aliyehubiri injili. Yesu atakaposema aliyeshunga na kuombea watumishi. Kuna mwingine utapitia 11 peke yako. Mwingine 7. Ni vile tu tumekaa distance, ungemuuliza wewe ni ngapi? Waliosafirisha wahubiri, waliohudhuria revival kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa wengine niliangalia wale vijana rafiki zake na Alifonzi, hata wengine huwa wanakuja naye nyumbani. Nikamuuliza, wewe umepata ngapi? Hamna. Lakini naye alikuwepo kwenye shule, naye amegraduate miongoni mwa walio graduate, na yeye amegraduate, lakini hana klauni hata moja. Alishonsi ana 11. Acha tumtumikie Mungu, acha tumtolee, acha tuombe, acha tujitoe, ili siku ya mwisho na mimi nisikie jina langu Amosi Hulilo, nipate klauni angalau watatu wa jamaa. Si muangalie mwenzako, muangalie tu. Yaani kweli utoke hivi hivi tu. Yaani utoke hivi hivi mbele ya kiti cha hivi. Unasikiaje mkiwa kwenye uwanja wa Uhuru Park? Alafu mheshimiwa Uhuru Mwegae Kenyatta. Alafu aite Fredi Mwangi. Alafu Fredi, na unajua siku hizi vile ameanza kukaribia washirika. Achomoke. Najua Fred ana style yake ya kutembea ya peke yake. Achomoke, achomoke. Fred wa place. Alafu wengine wanasema, ah, mbona tulikuwa naye? Si tuliimba na yeye. Mbona hatujaitwa? Muliimba lakini mlikuwa mnaitikia tu. Kuna mahala Mungu amekusudia tufike. Nisaidie kusema amen. Yohana 16 mstari wa 33. Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini
Jipeni moyo. Yohana 16:33. Na hata kama ndio maana wanasema wakati wa Mungu ukifika. Sema amen. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu anabadilisha majira na nyakati. Maana ndio maana huwa nasema usimdhalau mtu wa Mungu hata siku moja. Hata kama unamzidi cheo, unamzidi hela, unamzidi ulembo, unamzidi kila kitu, usimdhalau mtu wa Mungu hata siku moja. Mnanisikia watu wa Mungu? Maana Mungu huwa anabadilisha majira na nyakati, unashangaa. Msichana mmoja karibu na kanisa letu zamani alifanya kazi kwa afisa mkubwa wa jeshi kama mfanyakazi wa ndani. Na akifanya kazi hapo, akafanya kwa uaminifu mkubwa sana. Na wasichana wa hapo walimsumbua sana. Baadaye maisha yakabadilika. Yule mzee akatangulia, na hawakuwa wameshajipanga vizuri. Kijana mmoja akaoa huyu msichana. Kijana alikuwa dereva taksi akiendesha gari ya mtu. Lakini msichana anapenda Mungu na kijana anapenda Mungu. Sasa yule kijana akiendesha ile taksi ya huyo mtu, baadaye ikaleta hela nyingi, huyu tajiri akanunua taksi nyingine mpya. Kwa hiyo akampa huyu ile hii ile ya zamani akampa mwingine. Akanunua taksi nyingine mpya. Akampa huyu ya zamani akampa mwingine. Zilipofika kama 4-5, huyu baba kamuita huyu kijana anaitwa John, akamwambia, John, umenifanyia kazi kwa uaminifu sana. Hii gari mpya nimenunua sasa hivi. Unapopeleka hela benki, ikishamaliza kulipa, hii gari ni ya kwako. Hii gari ni mali yako. John akashangaa. Na kwa sababu ameambiwa hivyo, aliitunza na kufanya kazi kwa bidii ili imalize kulipa deni haraka, iwe mali yake kwa uaminifu ule. Na John alikuwa anatoa zaka, haijalishi ni Jumatatu. Najua kuna wengine wanafikiri tithe ni mpaka Jumapili. Yeye akipata Jumatatu, akipata Jumanne, unaona anakimbia analeta. Anasema, mchungaji, sitaki kugombana na Mungu. Mungu alikonitoa ni mbali. Baadaye ikawa ya kwake. Na yeye akaanza mtindo ule ule, ilipofikisha hela akanunua na yeye ya pili. Ikaenda akanunua na yeye ya tatu. Baadaye akanunua kadogo kazuri, akampa mke wake Mage. Akasema, Mage, tulikotoka ulivyonivumilia, hebu na wewe jienjoy na haka. Watoto wa yule bosi, miaka ikienda, kuna wawili walikuja kusaidiwa na John. Usimdhalau mtu wa Mungu. Na ngoja ni kuongeze, hata wewe usijidhalau. Bahari inaweza kupasuka anytime, usijidhalau. Kijana mmoja aliyefanya kazi ya gatekeeper, fungua geti mahala na kufunga, mwalimu wa kwaya pale Nyegezi. Msichana mmoja akatoka Dar es Salaam akaja kwenye hilo kanisa la TAG hapo mahala. Huyu kijana kila kichumbia wasichana wanamkataa. Kila kichumbia wadada wanamkataa. Na unajua wanamkataaje? Wanamwambia, twende nyumbani, tutakuja kukutembelea. Wakifika kwake, basi ndio wamekataa hivyo. Maana walikuwa hata hakuwa na chumba cha peke yake, walikuwa na kaa vijana watatu. Baadaye akagaili, akasema hata hawezi kuuliza msichana, maana kila naye muuliza anamkataa.
Huyu dada amemaliza masters yake, anakuja kufundisha chuo kikuu hapo Mwanza. Tuna vyuo vikuu vingi, lakini yeye alikuwa anafundisha St. Augustine University pale Nyegezi. Akaenda kanisani pale akajitambulisha, mimi naitwa so and so, nimetoka Dar es Salaam, nimepata kibarua. Alitumia lugha hiyo hiyo, nimepata kibarua hapo chuoni hapo, kwa muda wote tutakuwa na ninyi hapa kanisani, mbarikiwe. Yule kijana akaona huyu asiyenifahamu vizuri ndio niwahi haraka, kabla wadada wengine hawajamwambia madhaifu yangu, ndio niwahi haraka kwa huyu. Naye kijana hakuwa najua huyu ni lecturer. Sasa akaenda akamwambia binti, kama kawaida aliyeokoka, akamwambia acha niombe Mungu, kama ni mpango wa Mungu takuwa mume wangu. Akaomba Mungu na akasikia kabisa. Na kijana baadaye alimwandikia na barua, akasikia kabisa huyo kijana ni mtu wangu, kabisa ni mume wangu. Sasa mama yake na binti amekuja kumtembelea mtoto wake. Aliposimama pale ndiye akasema Bwana asifiwe watu wa Mungu. Amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu, watu wakaitikia amen. Sasa mimi ni mama yake na Ruth. Hebu Ruth njoo. Akaja. Kuna tangu tulipomaliza graduation na Mungu akamsaidia, wakati anamaliza masters yake akapata kazi moja kwa moja hapa chuo kikuu. Tulikuwa hatujaonana mpaka leo. Yule ndugu kusikia kume alishakataliwa na wafumu waite. Sio fomu, walijamkata mpaka wafomu waiti. Sasa je, huyu wa masters sasa akasikia nilikosea, akawa kikutana na dada ana bwana sifiwe ili wasiongee. Bwana sifiwe. Siku moja wakakutana mahali padogo kama hapa, hakuna pa kukimbilia. Anajibaza dada bwana sifiwe, akamwambia wewe tulia, siwe uliniandikia barua, siwe uliniambia neno, mbona hatukai tukazungumza? Maana Mungu ameisha nihakikishia wewe ni mume wangu. Akasa amna, sikujua kama una masters. Akaambia hauoi masters, mimi ni mwanamke nahitaji kuolewa. Mungu amenihakikishia jamaa nakataa. Mungu atakutendea muujiza kama ni wakati wake, hata kama unakataa. Kama ni ya kwako itakuja tu, kama ni baraka yako inakuja, kama ni nyumba yako itakuja, kama ni gari yako itakuja. Hadi ukikataa unatupiwa ufunguo, unaambiwa shauri yako. Mwisho kijana akajitia nguvu katika Bwana, akamuuliza tunaanza. Akamwambia nipe full story. Akamwambia mimi nilipata F kama saba, form 4 failure, fighting for 4 years, fighting for food zilikuwa nyingi. Sasa Tanzania tuna kitu wanaita kulisiti. Akamwambia usiwe na shaka, si mimi mwenyewe ndio lecturer, si ujiandikishe tu uanze kulisiti hiyo form 4, au nataka tuoane kwanza? Kijana akasema, akaona muujiza utaniponyoka, tuoane kwanza. Wakaoana. Watu walisema maneno, pasta, wanadamu hawa wana maneno. Hehe, angemjua mjinga anaolewa na mtu anafunguaga geti hivi. Mungu anawatoa watu mavumbini, anawaketisha na wakuu. Wewe ndio unaona geti leo, lakini Mungu anaona kesho. Wewe ndio unaona feli ya leo, lakini Mungu anaona kesho. Sasa yule mtoto namlea anamaliza form 6 mwaka huu, ameambiwa hivi, kuna taarifa zimekuja chuoni kwamba wote watakaofanya vizuri masomo hayo ya PCB, wanaojiandaa kuwa madaktari, ukifikia maxi fulani, kuna kupelekwa India na serikali kusomeshwa udaktari bure. Nimemlilia Mungu, nimwambia Jehova, huyu mtoto wangu awe miongoni mwao. Miaka michache baadaye utashangaa asiyekuwa na baba, asiyekuwa na mama. Sasa na unajua hakuna kazi ya heshima kama udaktari. Ai, limtu linakuja linaacha benzi hapo nje, naliambia lala hapo, nyosha mkono, toa mguu. Yani daktari anaweza kukufanyia chochote ambacho hujawahi kufanya. Toa ulimi, utabisha, sunaumwa.
Niache hiyo. Yule kijana Joshua akaoa. Watu wakasema maneno. Akaanza kusoma. Form 4 ikakubali. Form 6 ikakubali. Katika maloya wakubwa, Joshua ni mmoja wao. Sasa huyu pastor, Pastor Kaema aliyekuwa ananihadithia, tulikutana naye airport na muuliza unatoka wapi. Ndiye akanipa hiyo hadithi. Yule kijana na mke wake huwa wanamtumia tiketi ya ndege, wanamlipia hoteli na pastor kuja Dar es Salaam ulale, upumzike wiki moja na mama, mule na mnywe kutoka kwenye geti, kutoka kwenye sheria. Usijikatie tamaa, maadamu Mungu amekupa uhai, anaweza kapasua bahari, anaweza kapasua na muujiza ukatokea. Wow. Hilo linalo la baraka sana siku ya leo. Tumesikia kutoka kwake Bwana. Ni vizuri mchungaji ama bishop anaponena, usisikie tu mtu akiongea, usisikie mawazo ya mtu. Ni vizuri kusikia kutoka kwa Bwana. Mimi nimebarikiwa na najua pia wewe umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu tunaenda kuombea mahitaji. Unaweza kuwa pale nyumbani unajiuliza, hii ugonjwa wangu nitafanya nini? Mahitaji haya yangu nayafanya nini? Nikwambie kulingana na neno la siku ya leo kwamba Mungu ametayarisha siku ya leo aweze kutana na pamoja nawe. Uko na mahitaji. Labda wewe ni mgonjwa. Labda uko na mgonjwa pale nyumbani ama hospitalini. Nikwambie kwamba this is your day. Ni siku ya leo yako kukutana na yeye Mungu anayekupenda. Maybe uko na mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kijamii, mahitaji ya kinyumbani. Nikwambie kwamba Bwana anaweza. Nataka uweke mikono yako pamoja tunapoenda kuomba pamoja. Najua kwamba Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mpendwa msikilizaji. Asante kwa sababu ya neno ambalo umetunenea siku ya leo. Asante kwa sababu neno lako ni na amina. Asante kwa sababu Mungu wa rehema unaenda kuponya mtu siku ya leo. Kuna wale walio wagonjwa nyumbani mwao. Kuna wale walio wagonjwa mahospitalini. Wengine ni wagonjwa, watu wao ni wagonjwa. Lakini siku ya leo Bwana, unaenda Bwana kuwaponya. Tunawaombea amani yako. Tunawaombea uponyaji wako. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikawate kupate kuwa ponya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako wa huruma. Bwana, wengine wako na mahitaji ya kijamii, mahitaji ya kifedha, mahitaji mengine ambayo hawezi taja kwa watu. Lakini wewe Bwana unajua siri za mioyo yao. Bwana, kutana na mahitaji yao siku ya leo. Ukaweza kuwabariki, ukaweza kuwaponya, ukaweza kuendeleza. Bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara zao, inua hali ya maisha yao. Utakapofanya haya yote, sifa na shukurani zikakurudia wewe peke yako Mungu wetu. Katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Amen. Unaweza kuwa pale pia umesikia neno la leo na unasikia kwa hakika kwamba Mungu amekuzungumzia. Na unasema ya kwamba this is my day. Ningependa kukutana na Yesu Kristo huyu ambaye anahubiriwa na hawa wapendwa. Na useme kwamba nataka kupatiana maisha yangu kwake Yesu. Ni kwa sababu gani ndugu yangu? Huu ndiyo muujiza ulio mkubwa zaidi. Muujiza mkubwa zaidi ya mali, zaidi ya fedha, zaidi ya afya, zaidi ya ng'ombe na mbuzi, zaidi ya magari. Muujiza mkubwa zaidi kumpokea Yesu maishani mwako. Sasa sema hivi na mimi pamoja na mimi. Bwana Yesu, naja kwako mimi. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimeishi maisha ya dhambi. Lakini siku ya leo naja kwako ili uweze kuniokoa. Nimekubali ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Na ninaamini kutoka leo mimi nimeokoka. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mmoja pamoja na mrithi katika Kristo Yesu. Na ninaamini siku ya leo nimeokoka. Nitamuishia Yesu mimi na maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tena tunakushukuru kwa sababu ya mpendo aliyepeana maisha yake kwake Yesu. Tunambarikisha kwa maisha yake katika uso wako Bwana. Tunabarikisha kazi ya mikono yake. Tunabarikisha miguu yake. Tunabarikisha nyumba yake. Tunabarikisha maisha yake. Akapate maisha mapya, akatembee na wewe, akabarikiwe na wewe, akaendelezwe na wewe. Na wewe Mungu wetu
ukamshindania vita vyote za mwovu shetani. Asirudi nyuma, lakini yaendelee kulingana mpenzi yako katika maisha yake. Siku moja akawaambia watu kuna Mungu binguni kwa sababu ya muujiza utakao kuwa umefanya katika maisha yake. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Wewe umeokoka na wewe ni mbarikiwa. Na siku nyingine umekaribishwa hapa katika kanisa la KAG Bahati ukashiriki. Kuna vijana, kuna wasichana, kuna wazee na kuna wamama ambao wanapenda Yesu. Na pale kwenye runinga yetu kuna contacts zinazoenda pale. Kama ungehitaji maombi, ungehitaji kuongea na mchungaji, na mzee wa kanisa, mama wa kanisa, kuna contacts zetu pale. Usisikie vigumu kutupigia simu, kutuandikia text, kutuandikia katika WhatsApp. Atuna kwa hakika tutakushauri zaidi na utamuona Yesu katika maisha yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Na labda wewe ulikuwa pia uko pale nyumbani. Wewe umeokoka pia. Lakini wewe ni mgeni au hujawahi karibia katika kanisa letu ya KJ Bahati. Tunakukaribisha pia. Tunapenda wageni. Njoo tusemezane. Biblia inasema kwamba njooni tusemezane, asema Bwana. Karibu sana tukashiriki pamoja katika kanisa la KJ Bahati na nakuhakikishia kwamba kuna nafasi yako. Kila Sunday tuko na service 4 zinazoanza kutoka saa 2 asubuhi hadi saa 8. Katika hizo baada hizo zote najua kwamba unaweza fit somewhere. Najua Mungu atakubariki, Mungu atakuendeleza. Umekaribishwa tena na tena katika jina la Yesu. Na nikuambie pia hivi. Ni vizuri unapoenda mbele za Mungu unaenda na sadaka yako. Hakuna ibada inayokamilika, ibada yote ile duniani bila sadaka. Na najua kwamba wewe pia ukiwa pale nyumbani, ukiwa kanisani, ukiwa kazini, unapenda kumbariki Mungu na kazi na sadaka ya mikono yako. Biblia inasema katika Malaki 3:10, nijaribuni muone. Nikifungua milango ya binguni na madirisha ya binguni, nitawabariki, and the blessings will be overflowing. Utabarikiwa ushangae, majirani washangae, familia ishangae. Mjaribu Bwana kwa matoleo yako, kwa zaka yako, kwa sadaka yako, kwa sadaka ya hiari, na uone Mungu akifanya maajabu kwenye maisha yako. Hapo chini ya katika screen yetu kuna paybill number yetu, hapo inapita hapo, unaweza kutuma katika paybill number. Kuna account number pia inaonyeshwa pale. Tunapoenda kumtolea Mungu, ukamtolea kwa moyo wa kunjufu na wa hiari. Mungu atakubariki sana. Amen. Tumefika mwisho tamati ya ibada ya siku ya leo. Najua kwa hakika umebarikiwa katika uimbaji, umebarikiwa katika neno, umebarikiwa katika hali nyingi, umebarikiwa kusikiza. Nataka nikuombee baraka na neema ya Mungu ya mwisho. Na nikuambia kwamba umekaribishwa tena, nikuarifu hapa ni kanisa la KAG Bahati, Nairobi Christian Center Bahati, katika mtaa wa Bahati. Hapa ukitembea putu hapa barabara inayoelekea Makadara Kotini, utaona matangi makubwa ya maji. Hao ni sisi. Njoo unywe kikombe cha maji, si hayo, maji mazuri na mengine, maji ya uzima pia, na kikombe cha chai. Tunapenda wageni. Nikuombe neema ya Mungu ya mwisho, alafu tabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Asante kwa mtazamaji wetu. Asante kwa msikizaji wetu. Tunamwombea baraka zako na neema yako. Nguvu zako zikaandamane na yeye kutoka leo na kuendelea. Bariki kazi ya mikono yake. Bariki jamii yake. Bariki uzao wake. Bariki anapotoka na mbariki anaporudi mfalme. Ukambariki asubuhi na ukambariki mchana na ukambariki jioni. Bariki mfalme maisha yake yakabadilishwe na neno la siku ya leo. Atakapoendelea ajue kwamba kuna Mungu mbinguni. Neema yako na nguvu zako, hata huruma zako, zikaandamane naye sasa, kesho na hata milele. Katika jina la Yesu tumeomba hata tukuamini. Amen. Mungu akubariki. Tuonane wiki ijayo kwa neema na mapenzi ya Mungu. And may God protect and keep you in Jesus' name. Amen. Mungu yako ndiye Mungu tumaini langu. Hallelujah. Safari naona vita mbele yangu. Safari naona vita mbele yangu. Ee Mungu, fanya imani yokoe. Ee Mungu, fanya imani yokoe. Nilikotoka jeshi linanifuata. Ninakokwenda
bahari imetanda. E Yesu, nakuomba niokoe. E Yesu, nakuomba niokoe. O Yesu. Adui zangu wametega mitego mingi, silaha zao zaniwinda kila siku. Wanachotaka leo kesho nianguke, vinywa vyao vipate kuhukumu. Adui zangu wametega mitego mingi, silaha zao zaniwinda kila siku. Wanachotaka leo kesho nianguke, vinywa vyao vipate kuhukumu. E Yesu, nakuomba univushe. E Yesu, nakuomba univushe. Yesu, nivushe Bwana, nivushe Bwana, peke yangu sitoweza. Nivushe Bwana, nivushe yangu sitoweza. Vusha huduma yangu, nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Watoto wangu nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Nivushe Bwana, haleluya, peke yangu sitoweza. Mbele kuna milima, nivushe Bwana, nakuomba, peke yangu sitoweza. Sitoweza. Nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Mbele kuna bahari, nivushe Bwana, Mungu wangu, peke yangu sitoweza. Nivushe Bwana, nakuomba, nivushe Bwana, nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Watesi wangu wamezidi kuwa wengi, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaonishambulia. Inuka Mungu, ninaomba nisaidie. Inuka Mungu, ninaomba nisaidie. Nafsi yangu kuna kipindi ya inama, nafsi yangu kuna kipindi ya inama. Naomba usinyamaze Mungu wangu, naomba usinyamaze Mungu wangu. Vicheko vyao vimezidi kuwa vingi, vicheko vyao vimezidi kuwa vingi. E Yesu, nakuomba nisaidie. E Yesu, nakuomba univushe. Nivushe Bwana, nivushe Bwana, peke yangu sitoweza. Nivushe Bwana, nivushe yangu sitoweza. Vusha huduma yangu, nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Nivushe Bwana, Yesu, peke yangu sitoweza. Vusha watoto wangu, nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Nivushe Bwana, haleluya, peke yangu sitoweza. Mbele kuna milima, nivushe Bwana, nakuomba, peke yangu sitoweza. Sitoweza. Nivushe Bwana, e Bwana, peke yangu sitoweza. Mbele kuna bahari, nivushe Bwana, Mungu wangu, peke yangu sitoweza. Haleluya, nivushe Bwana, nakuomba, peke yangu sitoweza. Naomba, nivushe Bwana, nivushe yangu sitoweza. Nivushe Bwana, nivushe Bwana, e Bwana, yangu sitoweza. Nivushe Bwana, nivushe katika vita. Wewe ndio tumaini langu, hakuna mwingine.
wewe ndio tumaini langu. Watesi wamesimama mbele yako. Watesi wamesimama mbele yako. Eh Bwana naomba univushe. Oh, nivushe Bwana. Nivushe Bwana. Eh Bwana, peke yangu sitowezi. Siwezi. Nivushe Bwana. Eh Bwana, peke yangu sitowezi. Vita ni kubwa sana. Nivushe Bwana. Eh Mungu, peke yangu sitowezi. Nakuomba nivushe Bwana. Eh Bwana, peke yangu sitowezi. Nivushe Bwana. Nivushe Bwana. Bwana, peke yangu sitowezi. Nivushe Bwana, nivushe Bwana, nivushe Bwana, nivushe Bwana.